anakwenda kwenye hatua finali, kikombe kipo pale. Najua wengi target yao ni kupanda ligi inayofuata, hilo tayari ushalimaliza, lakini kuna heshima aina yake ukiondoka na kikombe, zingatia pia na huko kwenye mkoa ambao unaandaa ni mwenyeji pia, kwa sababu kwa kidogo. Kwanza kuelezea kuhusu mechi, lakini pia kuelekea kwenye mechi ya finali. Kweli cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hichi ambacho leo ametupa. Tulikuwa tunataraji kupata hichi, lakini yeye ndio kila kitu. Kama mpaka tumemaliza dakika 90 kile tulichokusudia tumekipata, basi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kingine kuwapongeza wachezaji wangu kwa kazi nzuri wamefanya. Leo ndo tumekamilisha mission yetu ambayo mwaka jana ilikuwa imefeli. Mwaka jana tulifeli hatua kama hii. Tulipata nafasi ya 3 nadhani. Tukaenda kwenye playoff tukafeli. Kwa hiyo tukasema safari hii lazima tufikie malengo ambayo tumejiwekea tokea mwanzo, tokea mwaka jana tulikuwa tumefeli, lakini mwaka huu lazima tufanikiwe. Tumekuja katika mchezo huu wa nusu finali, kiukweli kabisa tumekuja na nguvu zote katika huu mchezo. Tulikuwa tunajua kabisa hapa ndio mwisho wa mission. Hiyo finali ni kama bonus ndio tumpe bosi tu, kwamba hiyo itakuwa bonus yake, lakini sisi focus yetu ilikuwa kupanda ligi, na leo tumepanda ligi rasmi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye mashindano hakuna wepesi, isipokuwa plani yako na plani ya mwenzio. Mkifika pale ndio game unaweza kuiona ita balance vipi au wapi itakuwa iko loose, lakini mchezo mwepesi haupo. Mchezo mwepesi nyinyi wenyewe mmeweza kufanya mchezo mwepesi, the way plani mtakuwa nayo, kama mtakuwa mmefanikiwa, basi mechi inaweza kuwa nyepesi. Mpinzani nilikuwa sijai kucheza naye, lakini mpinzani nilishamuona akicheza mechi mbili. Kwa hiyo ilikuwa imetosha sana mimi kufanya hiyo homework yangu, jinsi gani nitakuja kukutana naye na hayo mahitaji ninayotaka nitayapata kwa njia gani. Kwa hiyo kila kitu tulikuwa tushakiweka sawa mpaka tunakuja kwenye huu mchezo. Jana tulimaliza kwenye kipindi chetu cha mazoezi, kwa tunajua njia zipi tutazitumia, na ndizo leo ambazo tumepita. Sana, lakini bado una nafasi nyingine tena kwa ajili ya kutafuta mshindi wa 3 ili kulainisha kwenye playoff. Mchezo kwa namna ulivyoona, goli yamekuwa mengi sana na mchezo unaofuata wa mshindi wa 3. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi yetu toka tumeanza vizuri mpaka tumemaliza salama. Hakuna majeruhi yoyote, kama majeruhi wa mechi iliyoisha. Basi leo tumeingia kama tulivyoingia, mlivyoona. Tuliingia tukijua mpinzani wetu ni mzuri sana. Kwa tuliingia na staili ya kuweza kuheshimu wapinzani kwa kipindi cha kwanza, lakini vijana wakataka kupishana na timu ya Kajuna, basi tukatengeneza makosa mengi, tukawa tumepoteza mechi. Of course sikutegemea magoli yawe mengi kiasi hicho, lakini kipindi cha pili mmeona tumeingia kipindi cha pili tukaelekezana kwa lazima tuheshimu hawa ni wazoefu kwenye mashindano, si mara ya kwanza. Tucheze kwa nidhamu, tuheshimu, tuzibe mianya, basi tulikuwa tumepunguza, tumefunga goli 2 kipindi cha pili. Sawa, tunajipanga kwa ajili ya mshindi wa 3. Swali mara mwisho ni kuzungumza kwamba unaenda kufanyia kazi eneo la ushambuliaji kama eneo ambalo uliona kwa leo zote, ukasema nitafuta kitu cha tofauti, chama cha 8 bila hata goli moja ambalo kufikia machozi, kwamba ufundi wako na kalamu yako kufuata. Ni kweli, cha kwanza ni ugeni wa mashindano kwa vijana wangu, ndio mara ya kwanza wanashiriki, lakini pia kama mnakumbuka mechi iliyoisha nilisema kutoka mwanzo kwamba tulipata changamoto ya kuwa na squad ndogo sana, tuna wachezaji 13, lakini kwenye mechi ya juzi tumepata red card ya mchezaji ambaye ni striker wa juu. Kwa hiyo tumeingia tuna mchezaji mmoja tu kwenye bench. Of course tumepambana, mimi nashukuru tumemaliza mashindano, tunakwenda kwa mshindi wa 3, tutajipanga. Sisi bado ni timu ambayo imekuja mara ya kwanza, naamini next time tutakuja vizuri zaidi.